Roma! Come rabbiosi! Ai manishi! Mkuu wa Kilinge kufa! Basi na sisi mambo yetu yasifanyike! Kinachotakiwa kufanya! Kila kitu kiende sawa! Na kila mtu afanye kazi zake! Maisha endelee! Na sio tena kukaa na mawazo! Kuanzia leo, mimi nitakuwa ni mkubwa wenu wa hiki Kilinge! Mmenielewa? Ndio, lakini kuna kitu kimoja kimesahaulika. Baba kabla ya kufa, alikuwa na pete. Pete yenye nguvu na yenye thamani pia. Ile pete ilikuwa kwa ajili yangu. Hivyo, nipewe ili tuendelee na mambo mengine, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Mchawi atakiu yawe na roho mbaya. Ile pete utaitumia vibaya. Na ndio maana nimesema uwezi kuitumia. Unakuwa na roho mbaya. Utaitumia vibaya kunyanyasa watu. Hapana. Kumbuka mchawi lazima uwe na roho mbaya. Na baba aliniona mimi na roho mbaya. Ndio maana akaweka pete kwa ajili yangu. Na wala si kwa ajili yenu wote. Hivyo, hakuna lolote litakaloendelea kama msiponipa hiyo pete. Lazima nipate pete ili mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo nguvu ulizokuwa nazo hazikutoshi. Hapana, unataka nini tena? Ile pete ya familia. Na nasema hivi, bila kipingamizi, hakuna pete. Mimi ndio mkubwa wako. Unipati kwa vyovyote vile. Kicheo wala kiumri. Nimesema imepita hiyo. Acha tamaa wewe. Hiyo ni tamaa ya madaraka. Wakati anakufa, alikuona. Lakini hakukwambia kwamba pete ipo kwa ajili yako. Usitake kujipa mamlaka ambayo hujapewa. Wote nyie mtakuwa chini yangu. Na mimi ndio nitakayekuwa mmiliki wa hiyo pete. Kila mmoja anapaswa anisikilize mimi, sio wewe. Sikilizeni nikwambieni. Kwa sasa mimi ndio mmiliki. Mimi ndio mkubwa wenu. Sasa nasema hivi, pete huwezi ukamiliki pasipokuwa na idhini yangu. Mimi ndio mkubwa wako. Utake usitake, lazima ukubaliane na mimi. Na si vinginevyo. Hapana, siko tayari kukubali maneno yako. Kama maneno yalishaachwa toka mwanzo. Hivyo, sisi wote tupo kwa ajili ya kufata na kutimiza. Sio kama unavyosema wewe. Siwezi nikakubali. Kwa hiyo wewe ni kiburi? Hapana. Hampasi kugombana. Nyinyi ni ndugu. Sasa mnavogombana nyinyi, sisi tunafanyaje? Kwa nini mnakuwa hivyo? Nyinyi ndio wakutuongoza sisi. Lakini mimi nawabgira kabisa, mimi jewe ndababgira. Hamutakiwi guhoga. Uya mzee hoya ala kiliho, enzi zile akiwa bado yupo. Mbona tulikuwa tunaelewana Kilinge kiko vizuri. Lakini nye kutoka tu kwa mzee, mnagombeana kwa uchu wa madaraka. Himuhoge, hivyo siyo visole chane. Simuhoge. Munatakiwa muwe mfano wa kuigwa nyie kwetu. Sisi tuwaige nyie. Ni kweli usemalo. Huu muda ni wa kuangalia kipi kilichoachwa tuendeleze. Lakini yeye anataka kupingana na maamuzi ya baba yetu. Siwezi kutoa chochote. Na nimesema hivi, kila mtu akafanye shughuli zake. Mimi ndio mkubwa wenu. Na ndio maana nimetanguliza awali kusema kila kitu kitafanyika. Sio kwa kufa baba, basi kila kitu kisifanyike. Kitafanyika. Naomba kila mtu akafanye shughuli zake. Hakuna pete, hakuna nini. Acha tamaa. Siwezi nikakubali. Hii vita anayoanzisha, lazima atamaliza. Labda nisiwe mimi, ndio nitakubali. Pete itakuwa mali yangu. Kilinge kitakuwa cha kwangu. Wote watakuwa chini yangu, nikiwa kama mchawi niliachwa na ulisi. Siwezi nikakubali. Nimekuita hapa. Wewe ni mtu wangu sana, wa karibu yangu. Sasa ninachotaka kukwambia, ule mzigo ninao mimi. Na nimeuhifadhi.
nimeachiwa na marehemu baba. Na kutokana na yule jinsi alivyo, siwezi nikamilikisha. Najua kwa sababu atatumia madaraka vibaya na mtateseka. Ule mzigo ni mkubwa, na ukiutumia unakuwa na nguvu kuliko wachawi wote duniani. Na ndio maana sitaki kumpa. Umenielewa? Hapana. Kwa nini umwazie hivi wakati sisi tumemwamini kwa kila kitu anachotufanyia? Ni sahihi. Kwa nini usimpatie huo mzigo? Kutokana mimi yule ni ndugu yangu. Namjua vizuri roho yake. Na ndio maana nimesema hawezi kumiliki. Hawezi kumiliki kitu cha thamani kama kile. Nitamiliki mwenyewe. Na mimi ndo nitamwendesha yeye. Kutokana yeye anatamaa. Anatamaa na madaraka. Kwa sababu cheo anacho, lakini bado anatamani nguvu nyingi ili atumie vibaya. Sasa mimi nakwambia kitu hiki kimoja, kiwe siri. Na nikisikia umeenda kumwambia kama mimi ninao mzigo, kitu ambacho nitachokuja kukufanya hautosahau katika maisha yako. Ni lazima nikufanye kitu kibaya. Umenielewa? Ndio, nimekuelewa. Hii ni amri na siombi. Nikisikia kwa mara nyingine, nikisikia sitokuacha. Sawa? Sawa, nimekuelewa. Potea. Watoto wadogo wanataka kunijaribu. Mbona umeniita ghafla hivi? Nimeambiwa kila kitu. Pete unayo wewe, ipo mikononi mwako. Haraka nikabidhi hiyo pete. Hivi wewe una akili kweli wewe? Sasa nasema hivi, hiyo pete unaozungumzia siwezi nikakupa. Pete ni mali ya familia, hajawahi kumilikishwa mtu mmoja. Mimi ni dada yako, pia ni kiongozi wako wa uchawi. Nimekuzidi kwa kila kitu. Sitaki kubishana na wewe. Ukubwa ni wa kwako, pete ni ya kwangu. Mara moja ninachotaka ni pete, lakini si chochote. Kwa nini unang'ang'ania vitu ambavyo havikuhusu? Wakati baba hajafa alishasema itakuwa mali yangu. Kwa hiyo nipe. Nimesema hivi, pete upati, la sivyo wewe unajitia jeuri, utakula jeuri yako. Siwezi kukupa pete hata siku moja. Kwa hili unalolianzisha, sitokuacha salama. Nipo tayari kufanya lolote lile kupata hiyo pete, na lazima nipate. Nikitaka jambo langu, hakuna wa kupinga. Hata wewe huwezi kunipinga mimi. Aliyokuambia amekuchuza. Pete hii ni mali ya familia, na hajaambiwa amiliki mtu mmoja. Kwa kuwa wewe hujitambui, kwa kuwa wewe huwezi kutumia madaraka, na ndio maana namiliki mimi. Mimi ni dada yako, pia ni kiongozi wako wa uchawi. Nina nguvu kushinda wewe. Huwezi kunipata hata siku moja. Sasa hiyo pete huwezi kuipata. Siwezi kuwa chini yako hata mara moja. Sahau kuhusu hilo. Mimi nitakuwa juu, na hiyo pete ni mali yangu. Lazima niwe juu. Wewe ndio utakuwa chini yangu, na wachawi wote watafuata hiyo amri yangu. Haiwezekani kufanywa hivyo. Nimekwambia hivi. Nimesema hivi, sina pete. Haiwezekani. Lazima unipe. Hata wewe umenisaliti. Ilinibidi niseme ukweli. Sababu wewe nguvu unazo, lakini huwezi kuzitumia, umeziweka tu ndani.
Hivi unaweza ugomvi wa kifamilia wewe? Maana hii pete ni ya kifamilia. Haihusiani kama ni nguvu zinatakiwa ziwe katika familia yetu na si mtu mwingine. Kwa nini unapenda kiherehere na kuongea ongea ovyo? Hata wewe msaliti. Hapana, usimtishe mbele yangu. Atasema kila kitu. Kumbuka, wewe umeshikilia pete na kuiweka ndani. Wakati hiyo inabidi tutumie ili tuonyeshe ukubwa wa nguvu zetu. Sisi ndio wamiliki wote, lakini wewe hukuchaguliwa. Mimi ndiye niliyechaguliwa, na kitu chochote kikitokea kinyume na hapa lazima niambiwe nikiwa kama mhusika mkuu, sio wewe. Sasa mimi ni kiongozi wako. Mimi ndio kiongozi wako, utake usitake, na hiyo pete mimi ndio mmiliki. Kwa sasa iko mikononi mwangu, nitajua jinsi gani ya kuifanya. Kwa kuwa wewe unaonyesha jeuri na dharau, siwezi kukupa pete. Kelele wewe, huwezi ukaongea ujinga kama huo mbele yangu. Pete lazima nipate, na nisipopata lolote linaweza kutokea. Hawezi kunitisha kwa sababu mimi nina nguvu kushinda wewe. Uniwezi kwa chochote. Ukubwa wako haunitishi kwa lolote. Sikiliza wewe, lolote litakalotokea lazima uje kuniambia, na chochote utakachokiona kuhusu lazima uniambie. Na wewe, kama hutotoa pete, kama hutotoa pete, narudia tena. Unajidanganya. Pete iko mikononi. Mimi ndio mmiliki wa pete. Mimi nina nguvu kushinda wewe, pamoja na kelele chako na jeuri zako na kubwata kwako. Huwezi kumiliki pete. Kwanza kwa nini umeniita hapa? Siwezi kujibizana na wewe. Nisikilize, niko tayari kufanya lolote, kupambana kivyo vyote mpaka kuipata hiyo pete. Subiri tuone mimi na wewe nani zaidi kati yetu. Kwanza unanitia hasira, ni bora nikaenda kufanya mambo mengine kuliko kuongea na wewe. Nenda! Na wewe, kwa nini unapenda kuingilia mambo ambayo hayakuhusu? Sasa unachokitaka utakipata, kwa sababu wewe una chochote katika mwili wako. Una nguvu yoyote. Na mimi ndio mkubwa wako, ndio kiongozi wako. Sasa nasema hivi, kafanye shughuli zako, uwe umbea wako. Nitakukomesha. Toka! Yaani, watoto wadogo wanapenda kunichezea mimi mtu mzima. Na akili zangu, na fahamu zangu, wananichezea chezea kirahisi. Hawezi kupata pete. Mimi ndio mmiliki. Nitakuwa na nguvu kubwa kama za marehemu baba yangu. Siwezi kumpa yule jeuri hata siku moja. Mshirika, nahitaji kujua ile pete ina maajabu gani, kwa sababu kwenye vikao vyetu kila mkikutana ni kugombana tu na dada yako. Ile pete ina nguvu sana. Na tena ile pete ukiipata lazima upate kile ambacho unakihitaji, kwa sababu uwezo wake sio mdogo. Alafu hautakiwi kuniuliza maswali kama haya. Wewe upo chini yangu mimi, unatakiwa ufanye kile ambacho nakuagiza, lakini sio kuniuliza maswali kama hivi unavyofanya wewe. Natakiwa kujua kwa sababu na mimi ni mwanachama. Na kila tukikutana kwenye vikao vyetu, hakuna kingine cha kuzungumza zaidi ya kudaiana tu pete. Pete, pete, pete. Mpaka imekuwa gumzo kwenye vikao vyetu, hamna kingine cha kuzungumza. Haya mambo, haya kuhusu, yanatuhusu sisi. Na ndio maana tunahusika. Lakini wewe, ukiwa chini yangu, mimi kama kiongozi wako, inabidi unisikilize kwa kile ambacho nakuagiza. Unatakiwa ufanye na kutimiza kile ambacho nakwambia.
lakini sio kuingilia mambo sio kuhusu. Haya maswala tuachie sisi wenyewe. Napokuuliza nahitaji kujua, ndio maana nakuuliza. Mimi ndio kiongozi wako. Haya maswala yote yananihusu mimi. Wewe natakiwa ufuate kile ambacho nakuagiza. Na kama utashindwa kutimiza kile, ina maana utakuwa umeenda tofauti na mimi. Huko nisikiliza na upaswi kufanya hivyo. Sawa, nimekuelewa. Nashukuru kama umenielewa. Na ndio maana nilijua tu kwamba utauliza. Ila siku nyingine uwe makini ukija kuongea na mimi. Muda mwingine ukija kwangu inatakiwa uulize vitu vyenye maana, lakini sio hiko, kwa sababu wewe upo chini yangu. Inatakiwa ufuate kila ninachokwambia. Nikikuagiza kulete kile ambacho nimekuagiza, lakini sio kuniuliza maswali ambayo hayakuhusu. Hii ni vita ya kwetu na lazima nipate kile ambacho nakitaka. Sawa, nimekuelewa mshirika. Sawa, unaweza kwenda. Kwa yeyote yule atakaye kuwa chini yangu, ni lazima nisikilize mimi kama kiongozi wake, na kama ataenda kinyume na mimi, nitamuua mwenyewe kwa mikono yangu. Mimi ni mkubwa kwao, nimewaziri kila kitu. Na kukabidhi huu mzigo. Unachotakiwa kufanya, usimpe mtu yoyote mpaka pale ninapohitaji mimi. Na iwe siri. Shika. Hizi pete, kwa nini umenipa nusu uivae wewe? Hiyo ni pete ndiyo, lakini pete hiyo iko tofauti na pete nyingine. Na ndiyo maana nimekukabidhi wewe kama zawadi. Umenielewa? Vaa hiyo pete. Hii, kumbe nikivaa hii pete ndo ninakuwa hivi? Ndiyo, ukivaa unabadilika. Si unaona umebadilika? Umekuwa mtu mzuri, mtu mwenye nguvu na mwenye kufanya maamuzi sahihi. Umenielewa? Na ndiyo maana hiyo pete nimekukabidhi wewe. Nimekuona wewe ni mjanja na unaweza kufanya kila kitu ukasikiliza maagizo yangu. Umenielewa? Ndiyo. Kumbe nikivaa unakuwa vile? Ndiyo, unakuwa vile. Unakuwa mtu mwenye nguvu. Hakubabaishi mtu yoyote, awe mkubwa, awe mtoto. Na ndiyo maana nimekukabidhi wewe. Usimpe mtu yoyote. Na iwe siri. Mimi nikihitaji, ndiyo utanikabidhi huo mzigo. Umenielewa? Ndiyo. Jinsi gani nilivyokupendelea. Naomba uwe na nguvu. Asikubabaishe mtu yoyote. Wewe ni mdogo, lakini unakuwa mkubwa baada ya kuivaa hiyo pete. Unawashinda wachawi wote. Wewe ndio unakuwa namba moja. Umenielewa? Ndiyo. Shirika, nimekuita hapa. Kuna kitu nataka unisikilize. Na tena ukinisikiliza nataka unielewe. Hili ninalosema ni lazima, sio ombi. Kuanzia sasa natangaza vita rasmi kwa yule ndugu yangu. Sio mwanachama mwenzetu tena. Yule ni adui yangu. Na lolote litakalotokea inakubidi upambane. Ukiwa chini yangu lazima unisikilize kile ambacho nakwambia. Sawa mkuu, nimekuelewa. Lakini nilikuwa na mimi nina haki ya kukuuliza, ni kwa nini umefanya maamuzi ya ghafla? Hautakiwi kunioji. Umeshaniita mkuu. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wako. Ninalotoka kwangu ni sheria na wala sitakiwi kuojiwa. Ninachokwambia nataka unisikilize. Kuanzia sasa yule ni adui yako. Adui yangu ni adui yako. Utakiwi kuniuliza tena. Unatakiwa ufanye kile ambacho nakwambia.
Lakini uibuke, ukumbuke kuwa na yule alikuwa ni kiongozi wetu. Sasa ni kwa nini ni mapema sana? Tunajenga naye uadui. Haki yako kujua. Kujua kwako ndo huko kwamba yule ni adui yako na wala si mshirika mwenzetu. Hawezi kuwa kwenye kikao na sisi wala kushirikiana kwa lolote kwa sababu anaenda kinyume na mimi. Na hata kama wewe utaenda kinyume na mimi, nitakuwa mwenyewe na kukuangamiza kabisa. Siwezi nikakubali yeyote awe juu yangu nikiwa mimi kama kiongozi wako. Umenielewa? Sawa mkuu, kwa amri yako nitafanya vile unavyotaka. Nimekuelewa mkuu. Sawa, napenda unielewe. Na lazima unielewe kwa sababu nimekusindikia kitu. Na mimi ni kiongozi, nitabaki kuwa kiongozi. Sawa mkuu. Muda wote ujiandae kwa mapambano kuanzia sasa. Atakapotokea kokote inabidi upambane na wala si kumpokea kucheka naye kama tulivyokuwa tukikaa mwanzo. Lakini kwa sasa ni adui. Sehemu yoyote inabidi upambane na kujiami. Umenielewa? Nimekuelewa. Mimi nitapambana naye kadiri vile unavyotaka. Sawa. Tangu mara kwanza nilipokuona tu nilijua kama wewe ni mchawi. Najiuliza, mtoto mdogo kama wewe, hizi nguvu zote umezipata wapi? Alafu ninachokitafuta inaonekana wazi kipo kwako. Unatafuta nini? Hebu niambie. Hata kama iko kitu nikiwa nacho, siwezi nikakupa. Acha kubishana na mimi. Lazima litakipata. Wewe mtoto mdogo sana. Nimekuzidi vingi. Kumbuka, mimi ni mkubwa kwako. Nimekuzidi umri na kila kitu wewe. Wewe? Sawa, nakubali. Umenizidi umri, lakini kwa nguvu haujanizidi hata kidogo. Sikiliza wewe. Inaonekana wewe ni jeuri sana na unanitia hasira kwa maneno yako. Lazima nitapata kile ambacho nakitaka. Wewe ndo nitakufanya kitu kibaya. Huto kuja kuamini hapa dunia nzima, utanichukia na utapenda kuniona. Inaonekana wewe ni jeuri sana, lakini huo ujeuri wako mimi nitakufundisha. Muda mwingine ujue kuheshimu watu wazima. Huna ambacho unajivunia zaidi ya mimi. Ninaweza kila kitu, nitakuonyesha. Wewe siwezi nikakupa hata kidogo. Unanitia hasira mtoto mdogo kama wewe kunijibu bado wa kiutu uzima. Kwa nini unakuambishi? Angalia, nitakupoteza maisha yako. Wewe utaona kaburi lako nitakapo. Haiwezekani mtoto mdogo kama huyu ananijibu mimi mtu mzima. Mshirika, tunachokitafuta kipo kwa yule mtoto, na pia ana nguvu za ajabu. Sijui tunafanyaje kuhusu hilo. Mshirika, iko kitu kakipataje? Mbona unanichanganya sana? Hayo maswali hata mimi najiuliza, kwa sababu alichokuwa nacho ni muhimu sana kwetu. Sijui nitapataje. Mimi mwenyewe nilitaka mawazo kutoka kwako. Ni kweli mshirika, inatakiwa tufanye jambo kabla huyu mtoto hajatupanda kichwani. Kama nilivyokuambia, msijiulize sana. Maswali yote niulizeni mimi. Kelele wewe, mtoto mdogo unataka kuumiza vichwa vyetu. Sisi watu wazima tumekaa hapa tunajadili mambo ya maana. Kwa nini unapenda kutuingilia wewe? Mbona una kelele? Alafu mshirika, huyo ndiye yule mtoto niliyekwambia. Umeona balaa lake? Wewe mtoto, unajiamini nini kuzungumza maneno kama hayo? Wewe ni mtoto mdogo. Sisi ndio wa kwanza kuliona jua. Kwa hiyo inabidi utusikilize. Na hiko tunachokitaka, lazima utupe. Ninacho na sito hapa. Hata kama mkifanya chochote mnachokitaka nyinyi, na mkija kukichukua mtaambulia kifo. Hebu sikiliza na maneno yake. Unataka kututia hasira? Nitakufinyanga wewe mtoto. Hauwezi kabisa. Hivi huyu mtoto anajiamini nini mpaka anazungumza maneno ya kijasiri namna hii?
Fanya kitu, na sivyo atakuja kukutia aibu huyo mtoto. Mimi mwenyewe nishachoka na majibu yake. Tondoke. Nye, mbona munaleta uzembe kwenye kazi? Munashindwaje kurudi na mzigo? Mtoto mdogo kama yule anashindwa kabisa. Munashindwa kabisa kumdhibiti nyie? Mtoto mdogo munashindwa kurudi na mzigo, huo ni uzembe. Mumekaa kwenye kazi miaka mingapi? Kwa nini lakini? Acha nikaifanye mimi mwenyewe. Sikiliza wewe. Lazima utarudi mikono mitupu kwa sababu unachukulia kama rahisi. Lakini yule mtoto jinsi alivyo sivyo kama ambavyo unafikiria wewe. Sisi watu wazima, sio kama yamechushinda. Lakini mambo yake sio madogo. Yule ni mtoto mdogo, hachaka kana katikio hii. Katoto kadogo kanawasumbua nyie. Tunatakiwa kukadhibiti. Sasa acha mimi niende mimi mwenyewe. Hata sisi tulijua kama wewe, na tulivotoka hapa tulitegemea tutapata mzigo. Tulo kutana nayo ni tofauti kabisa. Mshirika anaona kazi ni ndogo sana. Ni kweli mshirika wayasemayo. Yule mtoto ana nguvu zaidi yetu sisi. Alafu pia anaonyesha kujiamini sana na yale maneno yake. Anavotuambia sisi kwamba yeye ana nguvu zaidi. Lakini wewe ni mbishi, unataka ufanye kazi hii peke yako wakati sisi sote ni wamoja. Kwa nini tusiunganishe nguvu zetu alafu tukaenda kumkabili yule mtoto? Sikiliza. Acha mimi nikapambane naye. Lazima nirudi na mzigo na uhakikishia. Nataka nikamuonyeshe nguvu za kipambo. Mimi ndo kipambo mwenyewe. Sawa. Mimi sina kipingamizi na hilo. Unataka kujionea mwenyewe. Si ndivyo? Acha tumruhusu ili aende. Sawa. Kwa heri. Hakika huu mishi wake atakuja mikono mitupu kama tulivyorudi sisi. Nadhani wewe umejionea mwenyewe. Ni kweli mshirika. Dawa ya ubishi ataenda kupata huko. Atakachorudi nacho hapa. Hicho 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 alichoenda kukifuata huko. Muache akafanya anachoweza yeye. Sawa. Mimi nimekubaliana na wewe. Na sisi twende tukasubiria hayo matokeo. Kwa hiyo wewe unajifanya una nguvu kuliko wote, si ndio? Wewe katoto ndio unayesumbua eti. Sasa sina muda wa kupoteza. Nimefuata mzigo. Mzigo ninao na siwezi nikakupa. Hivi unajua ule mzigo una thamani gani? Nahitaji mzigo. Sikupi. Ah, inaonekana unajeuri sana. Unabishana na mimi? Ndio. Sasa ngoja nikuonyeshe nguvu nilizo nazo. Anaonekana kana nguvu. Kali mtu nguvu tukaishi tukaishi. Akakatoa mpaka kana kafiri suku. Well, bado una nguvu wetu? Siku nyingine, uangalie nyumba za kwenda kuchezea. Sio hii, utakuja ufe. Lete mziku. Skupi! Kaya haka katoto haka we mtoto weo. Nilisha kuambia uwezo wako ni mdogo sana kwangu, utakuja ufe. Haka kana haka kamu uchangu wete yela kusa. Sasa ngoja ni kuonyeshi. Ha ha ha!
tulikwambia, lakini ukawa mbishi. Yule mtoto ni ana nguvu sana, katuzidi hata sisi. Umejionea? Nimejionea, nimeuona kabisa yule mtoto. Yule mtoto ana nguvu za ajabu sana. Yani yananiye amenishinda nguvu, anaonekana na nguvu za ajabu mpaka nimeshindwa kurudi na muziko. Ara ananiye, najua huwezi kufanya chochote kwa yule mtoto, kwa sababu sisi tulisha kuambia kwamba yule mtoto ana nguvu zaidi, huwezi kumfanya chochote. Sasa angalia, umetuletea aibu sana. Umeenda umerudi bila mzigo, unafikiri tutafanyaje sasa? Lakini mimi sikubali kushindwa hivi hivi. Lazima nijipange nirudi kwa mara ya pili. Lazima ngaruki dya. Uya mwana hiyo na nilachari mutikyo lichane uya mwana chari mutikyo hii. Siyo na nilajewe. Hawezi kunishinda mimi hata kidogo. Utapoteza muda wako bule. Yule mtoto haingiliki kirahisi hivyo. Hata sisi tulivorudi mwanzo, tulikuwa tunamaanisha tulishindwa. Hivyo ukatuita mpumbavu. Na wewe ni mpumbavu, si ndio? Na wewe je? Huyu ndo mpumbavu zaidi, sababu amejigamba sana, lakini hamna chochote alichokirudisha hapa. Na uwezi kupata. Inabidi tushirikiane ili tupate tunachokitaka. La sivyo tutapoteza vitu muhimu sana. Na tukifanya uzembe hatuwezi tukapata. Ni kweli, huu sio muda wa kubishana wala kutukanana. Tunatakiwa tufanye kitu. Tuunganishe nguvu. Sote tuwe kitu kimoja. Tutengeneze umoja. Twende tukauchukue ule mzigo. Sijui tumeelewana lakini. Ni kweli usemayo mshirika. Yule mtoto anajiamini sana. Anaonekana ni mtu mwenye ujasiri mkubwa sana, lakini ni bado kitoto kidogo sana kile. Tukiendelea sisi kukaa hapa tunazungumzia kuhusu yeye, atatupanda kichwani. Inatakiwa tufanya jambo haraka sana kabla hajaanza kutumiliki sisi. Anajiamini sana, na ndio maana jasiri. Hata wewe ukiwa na nguvu kumzidi adui yako, lazima ujiamini. Na sisi tusishie hapa, inabidi tupambane. Yani hilo ni kweli kabisa, mimi tunaungana mkono, maana siku zote umoja ni nguvu, utengano udhaifu. Lazima tuunganishe nguvu. Yule bado ni mwana mtoto sana, mtoto mdogo sana yule. Hachara kana katikio higa chitoyi. Asitushinde nguvu yule. Hatuna muda kupoteza tena. Tende tukatafute njia nyingine ya kumkabili. Tufanye kitu kabisa. Tuondoke. Sawa. Mimi ndo nitakufanya kitu kibaya wewe hapo. Sipendi kubishana na wewe. Mtoto mdogo
sasa hizi inabidi tukakae kikao na tufanye kitu haiwezekani. Sikilizeni washirika, kwa kinachoendelea hali inazidi kuwa mbaya, inabidi tufanye kitu, la sivyo tutapoteza vyote. Kitu gani iko mshirika? Maana hali inazidi kuwa mbaya paka sasa huku inakoelekea. Ataenda kutupanda, yani anatupanda kichwani yule mtoto. Jamani washirika, hicho kitu kama kinatakiwa kufanyika, inabidi kifanyike haraka, maana hali inazidi kuwa mbaya sana. Tufanye kitu hicho haraka, maana ule mtiko unahitajika kwa hali na mali. Sikilizeni, hiyo kazi niachieni mimi. Mimi kama mimi nitamaliza mambo yote. Huyu mtoto mdogo hawezi kusumbua vichwa hivi vitatu, wakati yeye ni kidogo dogo sana. Tuna uwezo hata kumshika kwenye mkono. Kwa nini atusumbue hivi? Nitafanya jambo. Hilo jambo hakika hatutokuja kusumbuka tena. Mniamini kwa hilo. Sisi tumekuamini wewe na tumekuchagua wewe ulimalize hili tatizo. Fanya hivyo mshirika, kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu sisi. Naomba ufanye hivyo, sisi sote tunakuamini. Tunatakiwa ufanye kitu kweli, maana mzigo tunautaka. Tukizembea kinachotukuta si wenyewe tutakijua. Sasa tunatakiwa tufanye kweli jamani. Mshirika, tufanye kweli. Acha hiyo kazi tukuachie wewe. Gendu kole kumenya wewe, gendu kole vyosi. Sawa? Sawa. Subirieni matokeo. Haiwezekani tunakosa kukaa kwa amani, kufanya mambo yetu kwa sababu yake. Mimi sijakubali kabisa hilo. Na ndio maana nataka kupambana naye. Niko tayari kupoteza kila nilicho nacho ili kupata huo mzigo. Ndio kila kitu kwetu. Mchawi hatakiwi kukata tamaa. Mchawi hatakiwi kuwa na roho nzuri. Pia hatakiwi kuogopa chochote. Sasa mimi kama mimi nimeshakubali kupambana na lolote ili kutimiza hilo swala ambalo ninatakiwa kutimia. Niacheni mimi, yote nitakamilisha. Kila mtu akafanye shughuli yake. Tuondoke. Leo lazima tutimize kile ambacho tunataka. Si unajifanya una nguvu sana wewe kuingilia mambo yasiyokuhusu. Hamwezi kunifanya kitu chochote. Acha kuongea upuuzi. Wewe ni mtoto mdogo sana kwetu. Uwezi kutusumbua. Nimesema hivi, hamwezi mkanifanya kitu chochote kile. Ni kweli. Sisi ni wakubwa zako na sasa hivi hautuwezi. Tumeshaunganisha nguvu. Sasa hivi tuna nguvu za kukuzidi wewe. Leo hatujakuja kujibizana na wewe. Ila tunataka tufanye vitendo. Hakuna muda wa kupoteza kubishana na wewe, kiumbe mdogo dogo. Acha tufanye kazi. Amwezi mkamzoro. Amwezi mkamzoro hata siku moja. Huyo mtoto ni mali yangu. Na yuko chini yangu. Hamuwezi mkamfanya kitu chochote. Nadhani mnanielewa. Kumbuka, hii vita haikuhusu. Inatuhusu sisi na huyu mtoto. Kaa pembeni na usije ukaingilia. Maana hili sio jambo lako, ni letu peke yetu. Mimi ndio nilioanzisha vita. Na nyinyi ndio mtaupambana na mimi. Hakuna vinginevyo. Mnahitaji vita. Mnahitaji vita? Ndio. Tutapambana. Mimi na nyinyi na sio huyu mtoto. Naomba nimwache. Acha nikumnyanyasa huyu binti. Mimi ndio kiongozi wake. Hamwezi kumfanya chochote. Huyu mtoto. Hata kupambana na yeye. Hatutamwogopa wala kula kurudi nyuma.
kuchaunganisha nguvu, hatuwezi tukamuogopa yule. Tusimuogope. Kweli mshirika, hii ni dharau ya hali ya juu sana. Inatakiwa tufanye kitu. Hawezi kutudharau namna hii. Kijana, sasa umefika wakati ya wewe kunikabidhi mzigo wangu. Ina maana mimi nitakuwa sio mchawi tena? Kwani wewe unataka kuwa mchawi? Hapana. Sasa hiyo pete naomba unikabidhi, kwa sababu hiyo ndio kila kitu katika uchawi. Maana ukiwa na hiyo pete unakuwa mkubwa katika uchawi. Unakuwa wewe kama ni malkia wao. Unakuwa na nguvu za kichawi. Naomba huo mzigo. Nahitaji kupambana mwenyewe. Hata kama nikikupa hii pete, bado ataendelea kunifuata. Naomba unipe huo mzigo. Hawawezi kukufuata. Mimi ndio nitahangaika nao. Na nitapambana nao. Umenielewa? Kwa nini? Kwa sababu hata mwanzo nilikuwa sina pete wakinifuata. Baada ya kukabidhi hiyo pete, ndio wamehisi nguvu zao zimepotea. Na hiyo ndio kila kitu katika uchawi. Kwa hiyo naomba hiyo pete. Hii vita ishakuwa kubwa. Nahisi kupambana mwenyewe. Niingie kati. La sivyo, utapata matatizo makubwa. Asante kijana wangu. Leo umeingia katika 18 zangu. Kwa nini unakuwa kelele? Kwa nini unapenda kuingilia vitu ambavyo havikuhusu? Sasa leo imefika tamati yako na lazima nikuue. Nimepaswa kusema kwa sababu wewe mzigo unao alafu unakaa nao tu ndani. Kwa nini usitoe? Nilishakwambia mimi ni kiongozi wako. Kwa nini unakuwa mbea mbea kiasi hiki? Na ndio maana unastahili adhabu. Siku zote mtu msaliti adhabu yake ni kifo. Na wewe leo siku yako imefika. Ni lazima nikuue. Usipende kuingilia vitu havikuhusu. Uwaga sipendagi sana kubishana na watoto wadogo. Na leo situmii nguvu zangu nyingi. Nakuwa tena kwa kidole changu. Umenielewa? Usiniue. Mimi sina makosa. Kwani nimefanya nini? Wewe. Sijafanya lolote. Nilikuwa tu natoa ushauri. Unyi chejewe na nakimwe ndakote. Wewe. Kwa nini unapenda kuingilia vitu ambavyo havikuhusu? Sasa
Leo sitaki kubishana na wewe. Nabishana kiutu uzima. Mimi mtu na nguvu zangu. Uwezi ukanidhalilisha kiasi hiko. Mtoto mdogo kama wewe. Na kufinyanga na kufanya vyovyote. Na kuua. Nifanye vitu tofauti. Dunia kanishangaa. Walimwengu kanishangaa. Nisikilize. Niko tayari kupambana. Sitorudi nyuma mpaka nipate kile ambacho nakitaka. Uwezi kupata chochote kutoka kwangu. Kwa sababu wewe ni mtoto. Wewe ni mdogo sana kwangu. Siwezi nikakukabidhi madaraka makubwa. Ingawa uwezi kutumia. Sikiliza wewe. Kwa hili, nimeamua, wala sitorudi nyuma. Lazima nipate kile ambacho nakitaka. Uwezi kupata mzigo kutoka kwangu. Uwezi. Siwezi nikakukabidhi mzigo kirahisi. Wewe roho yako sio nzuri. Unaweza ukatumia madaraka tofauti. Na ndio maana, sitaki nikukabidhi. Na mara nyingi, sipendi kuongea na watoto wadogo wadogo. Kama nyinyi, sipendi. Sasa, siwezi nikakupatia mzigo, hata siku moja. Niko tayari kupambana mpaka pumzi yangu ya mwisho, ili mradi nipate ninachokitaka. Na kama utonipa, maisha yako yapo mikononi mwangu. Wewe ni mpumbavu, tena wewe ni mjinga sana. Uwezi ukapambana na ndugu yako, uwezi ukataka madaraka. Mimi ni ndugu yako, ila kwa kuwa wewe unaonyesha jeuri. Mimi leo nakuua. Udogo wangu wa umri, lakini sio nguvu zangu. Na wewe utabaki kuwa na namba kubwa ya umri, lakini sio kwa nguvu. Mimi mdogo ndio utakaye kuongoza wewe mkubwa. Siwezi nikakupa. Wewe ni jeuri. Wewe si jeuri. Sasa utakula jeuri yako. Na leo imefika tamati yako. Nakuua. Japo wewe ni ndugu yangu. Nakuua. Uwezi kuniua. Nitakuua wewe. Na utatangulia wewe. Utaniacha mimi. Na mimi mjelangu. Nikilitaka. Lazima nitalipata. Siteshwe na maneno yako. Uwezi. Uwezi. Leo umeingia katika kumarani zangu. Na siwezaki kumwacha mtu salama. Siwezi kumwacha salama. Najua wewe ni ndugu yangu wa damu. Lakini sikuachi. Unajidanganya. Undugu tunaweka pembeni. Nachokitaka, lazima nisipate. Uwa undugu, haunisaidi chochote. Sasa kama undugu tunaweka pembeni, basi mimi navaa sura nyingine. Nakuua, nakuua kama sio ndugu yangu. Nakuua sikuangalia usoni. Na leo tupambane baina yangu mimi na wewe. Sitishi na maneno yako. Kama ni kweli, fanya vitendo. Lakini maneno matupu, sipokei. Kalele wewe! Mkubwa kwako. Japo nina umri mdogo, lakini nitakuongoza.
jeuri? Ndio. Wewe jeuri? Subiri nikuonyeshe jeuri. Mimi ndio jeuri mwenzio. Sasa leo unaenda kufa. Hizo kiburi chako na kupenda madaraka na kuwaumtaka kuwaumiza watu. Uwezi tena. Mimi ni kiongozi wako wa kichawi. Mimi ni dada yako. Mimi ni mkubwa kwako. Nimekuzidi kwa kila kitu. Sasa ngoja nikuonyeshe roho yangu ilivyo. Siwezi kushindwa. Ah! Subiri. Wewe ni ndugu yangu. Nimekuwa. Lakini bado nafsi inaniuma. Damu mzito kuliko maji. Lakini nimekuwa ndugu yangu. Nafsi inaniuma ila sina jinsi. Kwa ajili ya kuokoa watu wengine. Inabidi nikuue tu. Ili ninusuru maisha watu wengine. Tamaa sio nzuri. Tamaa, uchu wa madaraka na kutaka kumiliki vitu kiovyo bila mpangilio sio mzuri. Ndugu yangu kweli, lakini sina jinsi. Nimeokoa watu wengine, nimeokoa wanyonge.